Jamani, samani kwanza. Having free Wi-Fi networks keeps my business data separate from. Ndio wanze rap sasa. Eh? Wanze rap. Jamani, mimi naitwa kwa jina la Aliza Lesa Mama Virginie. Ozo yeah. Ndio mimi niko kiongozi wa timu ya wamama kujiamini. Niko hapa nataka nimwambie Johana kamoja ka kitu. Sio Johana eh? Naona Johana anashangaa. Timu kujiamini yote inafika kubebi shawa yangu. Hapana. Iko na kai veli ni New Jesus eti eh? Sasa Johana, mimi hapa nijekuja tu, sini mkubwa wako. Ndiyo. Mimi nijekuja tu bila tatizo, lakini kuna mama wengine hapa kwa timu kujiamini hawamfahamu Johana. Si ndio wa mama eh? Si mnamuona yeye huyu hapa? Sasa mimi nikataka nimwambie Johana, kama una mama timu kujiamini walifika hapa na kukusupport ku baby shower yako, ni kwa sababu ya mamwe wako huyu hapa. Mama Riziki. Mama Riziki iko wapi? Aje hapa mbele. Aje hapa mbele. Huyu ndio mama yake Mungu na Johana. Na kama timu kujiamini yote iko hapa, na nilikuja kufanya decoration ni kwa sababu ya huyu mama. Una Johana. Wewe kabisa una mamko kiboko. Wewe? Hey, bwana. Mamko alikataa tiraje. Alikataa tiraje tena nataka akusupport kwa baby shower yako. Unapashwa kabisa wewe. Sijui vinje kwa wewe, nijamshika na mikono miwili kabisa. Hey, bupo! Njoo hivyo Johana, kwa hiyo tunakutakia kila la heri. Najua mtoto wako wa kwanza na mamkwe huyu hapa, mama anajiamini huyu. Anajua mambo yote hayo. Kwa hiyo basi jamani, mimi hapa nina bahasha hapa. Hapa nina bahasha. Labda mtazamu kajiuliza hii bahasha kwa nini nampa Mama Riziki. Mtasema timu kujiamini kwa nini walimpa gifti Johana kisha bahasha wanampa mama mkwe wake. Tunaongeongea sana, tunaongea tofauti. Na watu wanabeba mahabari tofauti. Mtazamu kajiuliza kwa nini wakumpa Johana bahasha. Hii bahasha ni bahasha mama mkwe wake. Kwa mama wa timu kujiamini walikuwa wanamwekea, wakataka wampe siku ya baby shower. Kwa sababu Johana amepata my gift, sivyo mama? Wamerizika kurizika. Kwa hiyo basi ndio tukaona timu kujiamini kasema mpe bibi naye bahasha yake. Hii hapa ni bahasha kutoka kwa timu kujiamini, tunampa bibi yetu huyu. Huyu ndio bibi yetu wa timu kujiamini. Makofi basi kwa mama Riziki. Asante sana jamani, nashukuru na Mungu awabariki nyinyi yote. MC, we kiboko bwana, asante. Nashukuru, thank you so much. Dada natasema. Asante sana, na mimi nashukuru sana kwa kufika kwenu. Anasia shukuru, tashukuru tu baadaye. Okay, he said thank you so much and thank you so much. Bwana kwa kutusimama mama. Alleluia.